Karibu katika channel ya Jifunze na Alisale. Katika siku yetu ya leo tutajifunza jinsi ya kutumia Laravel ambayo ni framework ya PHP. Kwa hiyo cha muhimu cha kwanza cha kujua ni kwamba kama unataka kujifunza Laravel ni kwanza lazima uwe na basic ya PHP japo kidogo. Kwa hiyo kama huna idea ya PHP na kuomba nitalink video yangu ya PHP katika hapa juu ya video. Then ukisha kupata idea ya PHP utarudi katika video hii. Kwa hiyo leo tutafanya installation ya Laravel katika kompyuta ili iweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo vitu vinne tutavihitaji katika project yetu. Cha mwanzo, ili tutumie Laravel vizuri lazima tuwe na editor nyingine ambayo VS Code. VS Code ni Visual Studio Code ambayo ipo free kudownload. Kwa hiyo hii ndio ya mwanzo ambao tutumie editor hii, kwa sababu ndani yake mna terminal ambayo tunaweza tukaandika code zetu direct. Kwa hiyo utachagua setup yako. Mimi nitatumia Windows 32-bit. Utaweka system installer. Itaanza kudownload. Kwa hiyo ikimaliza kudownload tutaendelea. Kwa hiyo VS Code imemaliza kuingia, lakini tuta download software ambazo zinahitajika kabisa, ili tukiendelea tunaingiza moja badala ya nyingine. Kwa hiyo software ya pili ambayo tunaihitaji ni Git Bash. Hii ni terminal, kama imefanana na command line ya Windows, lakini hii ni kwa ajili ya Linux ambayo ndo inatumika sana katika Laravel. Hii ni ya Windows, lakini hatutoitumia hii, tutatumia hiyo ya Git Bash kwa sababu unaweza ukadownload repositories za kwenye GitHub moja kwa moja. Pia ina features nyingi ambazo kwenye command line hazimo. Kwa hiyo utaingia katika Google, utasearch Git Bash, utadownload. Kwa hiyo utadownload ya kompyuta yako ambayo unayo. Software ya tatu ambayo tutahitaji wakati tunaisubiria hii imalize kudownload, tutahitaji Composer. Composer ni dependency manager ambayo inatumika sana kudownload, ambayo tutaitumia kudownload Laravel project katika kompyuta yetu, na pia tutatumia kudownload dependency mbalimbali ambazo tutazihitaji wakati tunaendelea na kujifunza na hii Laravel project. Kwa hiyo uta search Composer katika Google, uta click download. Uta click download and run composer setup.exe. Kwa hiyo Composer imemaliza kudownload, na software ya mwisho ambayo tutaihitaji ni XAMPP. XAMPP ni ndani ya XAMPP mna PHP na pia mna server ya PHP na pia mna database ya MySQL ambazo tutazitumia wakati tunataka kutengeneza project kutumia Laravel. Kwa hiyo XAMPP tayari nimeisha install. Kama hujui jinsi ya kuinstall XAMPP, utaingia Google, utasearch XAMPP. Utaingia katika mtandao wao, uta-click download, then uta-click kutokana na kompyuta yako. Lakini mimi katika kompyuta tayari humo nisha download. Hata nikiklik hapa itaonyesha kwamba mimi tayari ninayo hii, nimesha install. Katika video zilizopita za PHP tayari XAMPP katika kompyuta imo. Kwa wakati tunaisubiria imalize kuingia Git, then tutaanza kuingiza VS Code. Kwa hiyo utaanza kuinstall VS Code, uta accept, next, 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 uta create desktop icon, uta install. Tutaondoa launch, tuta click finish, tutaingiza Composer. Kwanza umake sure kwamba wakati unaingiza Composer XAMPP tayari imo ndani ya kompyuta yako, kwa sababu Composer ni dependency manager ya PHP ambayo inaenda kuinstall direct katika PHP terminal. Kwa hiyo uta click run, umake sure tayari, then utaweka install for all users, uta click next, uta click browse, then utaenda ambapo ulipo install XAMPP yako. Kwa hiyo utaenda, sisi tuliinstall katika C XAMPP, then utaenda katika PHP,
then utatafuta php.exe, uta click open, then uta click next, ita check, then hapa uta click next, uta click install. Utaisubiria composer iweze kudownload na kuinstall components ambazo inazihitaji. Kwa hiyo click next, uta click finish. Ni hapa chini imemaliza kudownload, uta click run, uta click install, then uta click yes. Nimesema system was unable to create directory, kwa hiyo kompyuta yangu ilikuwa inahitaji permission ya administrator. Kwa hiyo utakachokifanya uta right click kwenye git bash, uta run as administrator, uta click yes, uta click next, uta click next, uta click yes, next, next. Then hapa use vim utabadilisha, utaweka Visual Studio Code as a git default editor. Kwa uta click next, uta click next, uta click next, uta click next, uta install, utaisubiria imaliza kuingia git bash. Hiyo ikimaliza kuingia git bash, uta click next, uta exit. Kwa hiyo kwa sasa tumemaliza kuingiza vitu vyote. Kwa hiyo cha kufanya cha mwanzo utaenda uta click kwenye XAMPP, uta open XAMPP, uta start Apache. Cha Apache imekubali, then utafunga Visual Studio Code. Kwa hiyo uta run as administrator. Kwa hiyo Visual Studio Code ikifunguka, hizi utazifunga. Utakuja katika file, utaenda katika preference, utaenda katika setting, then uta search terminal, uta click katika terminal, then katika terminal explorer kind uta click external, then utakuja katika, utafungua local disk C katika program files, utatafuta git, then utachukua this path /gitbash.exe. Kwa hiyo utakuja utaiweka hapa, utaipaste, utaweka /gitbash.exe. Kwa hiyo hapa tuna integrate ile gitbash katika Visual Studio Code yetu. Kwa hiyo ikimaliza hapo, tutafunga setting yetu, then tumaliza kuweka terminal. Ukitoka pale utakuja kwenye terminal, utaingia katika new terminal, then utakuja hapa, uta click git bash. Kwa hiyo kutengeneza project yetu ya XAMPP, kwa hiyo hapa tupo katika C users guard, tuta type cd :/, tutarudi katika path ya C, then uta click cd, utaweka XAMPP /htdocs, uta click hapo, then utafungua Chrome yako, utaingia katika website ya Laravel. Kwa hiyo uta click Laravel, utaingia katika installation, then utashuka chini, utakuja hapa katika composer create project, uta copy this command, utakuja kuipaste hapa, utafuta hii ya mwisho, then hapa kwenye Laravel / kwa ni composer create project -- preferred
Manake hapa anakuambia unamwambia kwamba akuchagulie wewe version gani ya Laravel iingie katika kompyuta yako, Laravel, then hapa mbele unaandika jina la project yako. Kwa hiyo sisi project yetu tutaiita Jifunze Laravel. Ukiklik enter, composer madhali tushaiingiza hapa, ita run composer, ita download component zote za Laravel zinazohitajika katika project yetu. Kwa hiyo tukisubiria hapa, kwa hiyo Laravel yetu imemaliza kuingia, imefanya process nyingi hapa, imemaliza kuingia. Sasa kama imefika mpaka hapa application key set successfully, then hapa maana yake Laravel project yetu tayari tumesha install ndani ya kompyuta yetu. Kwa hiyo cha kufanya ni kuifungua ile Laravel project. Kwa hiyo kuifungua, utaklik kwenye file, utaenda katika open folder, utaenda katika C, katika XAMPP htdocs, utafungua Jifunze PHP ambayo Jifunze Laravel, ambayo ndani yake mna files zile za Laravel project yetu ambazo zimejidownload. Select folder. Kwa hiyo sasa hivi hapa pembeni utakuta pana file la app, pana file bootstrap, config, database, public, resources, routes, storage, test, vendor, na kuna file ya .env, na kuna file nyingi hapa. Kwa hiyo hii ndio project yetu ya Laravel inavyokuwa. Kwa hiyo hii ndio tree yake inavyokaa. Kwa hiyo katika .env file humu ndo zinakaa settings zote za Laravel project. Kwa hiyo ukifungua .env, ndani yake utakuta kuna app name, jina la application yako. Kwa hiyo sisi hapa app name tutaandika Jifunze Laravel, then hapa utaacha, then utakuja katika hii connection ya database, pana settings za mail kama unataka kuset email, pana settings za AWS na mambo mengine. Kwa hiyo hapa settings zote ambazo zinahusiana na Laravel project yetu zitakuja kukaa hapa. Kwa hiyo tukitaka kuifungua sasa Laravel project, utaklik terminal, utaenda new terminal. Kwa hiyo hapa imefunguka git bash yetu. Kwa hiyo cha kufanya hapa utaandika php artisan. This artisan ni command ambayo inatumika katika Laravel project nzima. Command zote za Laravel ni artisan commands zinaitwa. Kwa hiyo tukiandika php artisan serve, maana yake hapa tuna start service ya hii project yetu ili iweze kurun katika server. Kwa hiyo ukiklik hapo utaambiwa Laravel development server started katika 127.0.0.1. hii ni localhost katika port ya 8000 au port ya 8000. Kwa hiyo ukiingia katika HTML ukaandika localhost, then ukaweka double colon, ukaweka 8000, itafunguka Laravel project yako kama itakavyofunguka ndani ya kompyuta yangu. Kwa hiyo ukiona Laravel project yako imefunguka kama hivi, ujue tayari Laravel project tayari imeingia ndani ya kompyuta. Kwa hiyo katika lecture inayofuata tutakuja kuangalia kwanza kabla hatujamaliza na video hii tupite katika hizi routes za Laravel. Kwa hiyo kuna route ya kwanza, kuna app. Katika app ndani yake kuna file la .http, ndani yake mna folder limeandikwa controller. Hapa ndiyo controller za Laravel. Laravel project zina depend na controllers. Kwa hiyo kila function ambayo utaiandika itakuja kuwa called katika controllers. Kwa hiyo katika project inayofuata tutakuja kuona jinsi controllers zinavyofanya kazi. Pia katika app pana models. Kwa hiyo kama utakuwa una database yako, kwa hiyo utakuwa una models nyingi. Kwa hiyo Laravel
ina define zile tables za database kama ni models. Kwa hiyo kama una table ya users, kwa hiyo hapa ana model ya user, atakuwa na model ya, kama tunataka kutengeneza project ya matokeo, maana yake tutakuwa tuna table ya result, tutakuwa tuna table ya college, tutakuwa tuna model nyingi. Kwa hiyo zitakuja kukaa hapa kwenye providers. Hizi ni files ambazo zina support hii Laravel project. Kwa kuna app service provider ambazo hizi zipo ndani ya, tutakuja kuziona zinavyofanya kazi katika project zinazofuata. Pia tuna file la bootstrap hapa, just hatutolitumia sana. Katika configuration kuna this file.app.php. Hapa kuna configuration pia tunazifanya, kama configuration ambazo zinafanywa katika file ya .env, hapa pia zinakuja kufanywa katika hii file ya app.php. Kwa hiyo pia katika hapa kwenye config, hapa ndo nafanya configuration nyingi, kama configuration ya Laravel application ndo inafanywa hapa. Pia kuna configuration ya database, configuration ya mail, configuration ya sessions na vitu vingine. Pia kuna sehemu ya database, ambayo katika database hapa ndo tutakuja kugusia sana katika kipengele cha migration, jinsi ya kutengeneza migrations ili tuweze kutengeneza table zetu. Database yetu tutaistructure kabisa katika Laravel ili tupate urahisi wa kuimport table zetu katika database, pia kuziondoa katika database. Pia katika folder la public, hapa ndipo tunapokuja kuweka file zetu za zile static files za project kama CSS na JavaScript, tunakuja kuziweka hapa. Pia tukiingia katika resources, tutagusia sana katika folder la view. Katika view hapa ndo kuna ndo zile page zetu za HTML ambazo tunaziona kule, kama this page Laravel zimekaa na hizi page hapa chini. Hii ndio page hapa, welcome.blade.php. Kwa hiyo view zote za Laravel zinajulikana kama ni Blade template. Kwa hiyo extension ya document ya Laravel ambayo itaonekana katika page inaandikwa .blade.php. Kwa hiyo hizi view ndizo zitakazoonekana katika page zetu, na view hizi huwezi kuziona direct kama tunavyoona page za PHP. Ili uweze kuona view lazima uweze kutengeneza route. Route ni kama path ambayo view yako unaweza ukaiona katika page yetu. Kwa hiyo hapa unaona ametengeneza route ya get. Kwa hiyo amesema ukiingia katika localhost /8000 katika root yake return this view. View yetu ni nini? Ni welcome.blade.php, ambayo view yetu ndio ambayo tumeikuta katika resources. Hii hapa view. Kwa hiyo hii ndio ambayo tumeiona pale. Kwa hiyo hii route ambayo imetengenezwa hapa katika routes kwenye file ya web.php, hapa ndo tutakuja kugusia sana kuona jinsi Laravel inavyo process routes, tutakuja kuona. Kwa hiyo madhali tumepitia hivi vitu kwa kugusia katika lectures zinazofuata tutakuja kuona kila kimoja kinavyofanya kazi. Vile vile tutatengeneza project ya school management system ili tupate ufahamu zaidi wa vipi Laravel inavyofanya kazi. Asanteni na tutakutana katika video inayofuata.